ninasema kwamba mimi niko tayari kufanya na gavana kazi. Nina support miradi zote ambazo gavana anakuja kufanya hapa Matungu. Kwa sababu watu wa Matungu wanatuangalia mimi na yeye. Na hatuwezi kufanya kazi vizuri tukiwa katika hali ya malumbano. So kwa hivyo mimi leo ninasema kwamba gavana, project zote ambazo zimepangwa na county leta hapa Matungu, mimi nitazisupport na moyo moja. Na hata unaweza kunipatia mimi pesa, mimi nitajenga tu, nitakuita tu kufungua. Mimi nitahakikisha kwamba, na mimi sio mselfish, kama ni yako nitasema hii ni ya governor amejenga. Tuna mambo mengi ambayo tunataka tushirikiane. Kwa sababu function za county na function za mbunge ziko complementary. Haziko competing, we don't have competing interests. Tuko na complementary interest ya kuhakikisha kwamba watu wa Matungu wamepata huduma sawa. Sawa sawa. Tunataka upande ya elimu, mimi nikivuta hivi, governor anavuta pande hii. Upande wa elimu, wa kilimo, naona governor amesimama kidete. Analeta miradi ya kuhakikisha kwamba watu wa Matungu wamepata chakula. Na hiyo ni jambo la nzuri, na mimi naomba watu wa Matungu pia tu support governor. Akileta mbolea na sisi tulime mashamba, si ndio? Tusiamuke asubuhi kwenda sokoni kwanza kupiga story asubuhi. Kila mtu akiamka asubuhi aende shambani afanye kazi yake, ni alafu tutapiga hiyo siasa baadaye kama jioni.